tumefadhili hiyo ISBO. Tumesema tuko na washikadau, hata hivyo tuko na watu wa Stima Sacco ambao tumefadhili pia katika mbio hizi. Tuko na watu wa Ol Donyo Sabuk National Park ambao ni KWS, na pia tuko na washikadau pia First of the Ol Donyo Sabuk Marathon, we are endeavoring to enjoy. This is our first event this side of the world. Na kiangalia on my far right, kuna mlima mzuri sana haijaonekana in any other place. In future, nataka tukimbie. Nafanya hapa kama master of ceremonies na mheshimiwa MCA wa area hii na chairman wa area hii, tena ile mambo tunasimamia, hao waheshimiwa wengine wako hapa kama wako na wananchi wa hapa, wanachule ambaye ni mwandalizi mkuu wa mbio hii ya leo, na wengine wote wanariadha na wazazi. Yeye ni namba 3 anafuatwa na Faith Mbenya namba 2. Faith Mbenya mali mko ndio. Hapo ndio. Leo kutembea kwa pele. Alafu namba 1. Namba 1 alikuwa Esther Ndume. Esther Ndume mali kwa kofi ni wa Samuel. Nini mkua mnanyeni hapa hapiki magoni kwa wafukusa? Faith, ama Esther Ndunge, uko hapi? Salamiana na fewe, sawadi hapa.
Haya, zawadi yake amepata. Nilitangaza jeni mnyao alipata zawadi ya 1000 Kenya shillings. Alafu huyu Kenya anapata zawadi ya 2000 Kenya shillings. Pamoja na certificate. Zawadi yake ni 3000 Kenya shillings pamoja na jeni certificate. Nitaita our deputy warden akuje apariki huyu msichana. Very good. Karibu sana. Certificate atapewa ya 2023. Okay. Hapo apewe na certificate yake. Certificate iko wapi? Atapewa. Thank you. Thank you. Thank you. They are working on it. We'll receive your certificate later on. Kupikia makono mazuri anapokea zawadi. Abarikiwe. Very good. Thank you. Aya, 10,000 kilometer women. We have 5,000 kilometer mwendo. Yeli kwa mwendo mkali sana. Mirefu tena. Walizunguka na watu wakamaliza wakasalamiana na pasa wale huko wakarudi. Sasa na wakaenda mpaka namba. Unaweza kuwa namba 1 kitu. Angalisha mbele hii certificate ionekane. Angalisha. Kapaasha kakuwa nyuma. Certificate itaendelea na maisha. Kapaasha kanaisha saa hii tu. Hata leo ukifika kwa geti hana. Vijana makumi mazuri sana. Very good. Alafu very good. Apewe na yachane. Wewe unaenda pande nyingine. Enda pande nyingine. Yeah. Kamera sichukue kijana. Hizi picha tutaweka tutatengeneza profile au tutume kwa Athletics Kenya. Wafanye uchaguzi wenyewe. Tatakuwa tumziombea. Makofi anapopokea zawadi yake kwa bibi yake. Ah, thank you very much. God bless you. Last but not least, one of our ladies from there, Stima Sako. Wewe kuja, wewe yako na kofia, ndio. Ndio. Eh, baraka zinakutanga na njia hiyo. Eh, ukipata, unatoa tithe kwangu. Thank you very much. God bless you. Fell out. Number two. Dorcas Nzembi. Madam Ann. Patia Dorcas Nzembi Barakayake. Anapata 4,000 Kenya shillings together with a nice certificate. Just imagine. Just imagine. As simple as that. Anazipokea tu. Moja, mbili, tatu. Unapumzika kidogo alafu nasema nne. Anapata. That is. Aye, apewe makofi mazuri sana. Eh? Alafu Master Daniel anapatia Cecilia. Unajua Cecilia? Wewe. Cecilia. Maria. Very good. Nikia hao makofi, nataka makofi. Makofi nifikie kwanza. Ndio niseme kile kitu nafuata. Very good. Haya. Haya. Mimi nataka tutaifanya kile 1000 Kenya shillings with a certificate fully named for him. All the net. Anapewa na chairman wetu ya mkoa mkuu. Hiyo ni a very nice certificate. Together with 1,000 Kenya shillings. Hata kama alizumia fare ni amlata hamsini, anapata 850. Very good. Number 4, anaitwa Stephen Nyamai. Stephen Nyamai ni 2,000 Kenya shillings with a very nice certificate. Pigeye makofi, angalia mnangeti ya sasa. Pigeye certificate ni makofi mazuri. Very good. Yeah, yeah. Huyu ni mama? Yeah. Mama yake?
Alama kariku, uza watumba wako ubarikiwe. Very good. Mama kwe nyama leo, hiyo ni 2000 eh? Kumbuka mama. Kana kumbuka gari friend piki yaki. Hiyo mchesa tawacha. Hiyo ni makono kumasara. Na unakuu mpata ya kwanza, mpata hii ngini. Wacha, hiyo ni, Kenya things, 3,000 Kenya shillings, together with a life certificate. He is now being rewarded by our chief coach, Kenya Athletics team. Makono kini, mazuri. Unajua nafikana mahali watu wakibarikiwa sana, wengine wanashangaa mimi, wanaonea mendo tu, sasa hapa hawajui mimi naendelea. Pikia hao makofi. Very good. Unajua hawa nimechakua. Nimevaa nini? Nataka hii mseko nitume makofi alafu wanaenda wakiendana. Na wanatuletea gold hapa, si ndio? Alafu namba 2 ambaye Kenya Athletics. Ni samtisia. Makofi kwa hiyo kijana mazuri sana. Na amepata Kenya shillings 4,000. 4,000 together with a certificate to him. Then our number 1. Number 8. Naona Turuyu. Announcements. Naona watu wamepewa certificates. Na kuna zingine tumeweka somewhere. Hatuna muda wa kuwapatia kila mtu saa hii moja moja. Kwa hivyo tafadhali, if you participated, hiyo certificate liko pale, utapitia uchukue. Kama utachukua, utauliza sekretari wa Kapampa, atafute vile utapata. Because I believe most of the participants ni wa hapa. Sawa, tumeelewana hapo. Hapa pia niko na certificate ya maofisa na a few people wenye tumeshirikiana nao. Niko nazo hapo kwa mkono. Yote.